Our Kenyan athletes are so excited about the road to Rio, and this is where some of our athletes come do their training each and every day. Thank you very much. I see you people are well prepared for the road to Rio. Okay, well, as you prepare for the Rio to Olympics now, well, Russia has been banned from participating because of doping allegations. What do you make of it, Professor? Ni ukweli sisi tunatumia madawa, we are using drugs. Mm-hmm. kama saa hii as we prepare for going to Rio, tunatumia kama chepkeswa. Sasa ni dawa ya kuosha tumbo. Mm-hmm. Ndio ukifika, when you get to South Africa, you won't be having problems. When you get to Rio, you will not be having problems. Secondly, again, tunatumia pusare. Najua pusare ni ndio sasa wewe nikikimbia alafu nisikie kalutik, when you hear kalutik, now you na mel. Glucose or something? Yeah, unajua sisi hapa natumia glucose, hiyo tena naweza kuwa madawa ya kulevya. Okay. Alafu tena secondly, sisi natumia nini? Hii mwaita mgurwe. Sasa wewe nikiamka asubuhi na apply na napaka kwanza kwa tumbo. Sasa nikipaka kwa tumbo, unajua watu huko sio ya kuaminika. Sasa wewe napaka kwa tumbo, alafu unajua mtu anaweza kumchawi wewe. Okay. Ya tosko bani njito. Sasa wewe napaka kwa tumbo, alafu tena nisikue nini? Nisiaripikie wewe. Na tena ndio ujue kweli mambo ya kutumia madawa ya kulevya ni mbaya. Iko siku kuna cha si people like us, we are multi-talented. So there was at this time sisi nilikuwa Kericho nikicheza mpira. Sasa mtu tangu si ni very multi-talented, tena anacheza mpira number 9 na nakimbia 3000 meters steeplechase. Sasa yeye wakati ni mpira sasa nimewekwa kwa katikati sasa ya uwanja. Alafu sirimbi nikakutwa. Pip, sasa sirimbi wakati nilikutoka katika tunacho tangu nilikuwa nimetumia madawa ya kulevya. Mpira nikachezwa kidogo tangu nilikuwa namba 9 nikapewa cross. Wakati yeye nimepewa cross nikakimbia. Sasa yeye nimeenda counter kabisa, sisi nimeshangilia, ninaona yeye anaenda kuokoa team, anaenda kufunga bao. Sasa sababu ya madawa ya kulevya, yeye nikasimama nikafika huko kwa goal, nikatazama ma goal ni mingi. Nikatazama ma post ya stima ni kama 24. Yeye nikaamua kuacha mpira na kurudi kwa katikati na kuuliza referee, goal yenye ni ya ukweli ni gani? Sasa wakati aliuliza referee kule nyenye ya kweli ni gani, mtu nikachukua mpira na nikatupa pande hii. Sisi nikashindwa, ndio sisi nikaona kweli mambo ya madawa ya kulevya nini doping sio mzuri. Okay, which events will you be participating in Rio, Professor? Professor, so we will like us now we are very prepared. Like Chobria will be jumping. Long jump, yeye taenda kuingia kwa kikundi ya long jump. Najua ni mtu anapendaga kuruka story, chama kwa watu wale story. Sasa yeye naweza kwenda ku represent sisi huko. Jemosi is case is not yet confirmed, sababu sisi wakati nilienda nini hii trials kwa Nyayo Stadium. Yes. Sasa yeye Jemosi na kuanga mtu ya kutunga mshale. Sasa sisi nikafika huko, unacho sasa Jemosi nikapewa nini? Hii msiale ya huko ya Nairobi. Nikapewa msiale ya kurusha na huko mwisho ninakawekewa kitu ya kupima pox. Sasa Jemosi nikakasirika, nikaona, unacho Jemosi nimesoea kurushia msiale wa nyama ama nikiharibika sana ni mtu. Jemosi akakasirika, nikasema hii ni vitu ya watoto. Lakini bado tunaangalia na pembeleza. Okay, thank you very much. This is our team that is going to represent us, and we are very proud of you people. We wish you all the best as Team Kenya, and God bless you all. Yes. Tulisahau kitu. Kuna kitu tena. Okay, they can give us their final word as you wind up. Iko kitu sisi nimesahau. Sisi nilikuwa naomba wewe when you go back to Nairobi. Tafadhali ombea sisi watu ya kama watu ya Sport Pesa. Ongelesha hao nilipie sisi nini hata fare kwa gari sisi nifike Rwanda. Alafu sisi nikifika Rwanda naweza connect na ya yeye mchige kwa Rwanda naweza connect na mguu mpaka Rio.